Katika kijiji cha Igodivaha, wilaya ya Wanging'ombe, kuna jiwe kubwa sana, linafika ukubwa wa ekari 8. Ni jiwe la kushangaza na linavutia sana. Lakini kusini mwa jiwe hilo, kuna ramani ya bara la Afrika. Nani ajuae? Pengine ramani ya bara la Afrika ilitokana na ramani hii iliyopo hapa katika jiwe la Igodivaha. Mbali ya ramani hii ya bara la Afrika kuwa kivutio tosha, jiwe hili laweza kutumika kwa shughuli mbalimbali kama za kurekodia sinema, nyimbo za injili na muziki. Wageni wanaofika hapa wanafurahia pia msitu uliohifadhiwa kuzunguka jiwe hili. Msitu huu unaweza kutumika pia kwa shughuli za utafiti wa mimea na madawa mbalimbali, ambapo wenyeji wanasema mbali ya dawa nyingi za asili zinazopatikana humu, mdunula, mti au mzizi maarufu kwa kuongeza heshima kwa wanaume, pia upo katika msitu huu wa Igodivaha. Jiwe hili limetambuliwa kabla ya mwaka 96. Huko nyuma wazee wa kijiji hiki walifanya tathmini kwamba hili jiwe kwa nini tusiliheshimu. Lilianza kuheshimiwa tangu mwaka 76 hili jiwe. Baada hapo kushirikisha uongozi mbalimbali, ngazi ya wilaya, kwanza ngazi ya kata, ngazi ya wilaya. Na baadaye ikaja kushinduliwa na mbio za mwenge. Na baada hapo walikuja watafiti wakiunganishwa na wazee wa asilia wa kijiji hiki, waganga wa jadi na wananchi wa kawaida. Waganga wa jadi wakawa ndio waongozaji wakuu kutaja mti mmoja mmoja na kazi yake. Kwa magonjwa yote yanamzunguka binadamu, kwenye mzunguko wa hifasi hii dawa inapatikana. Inje na huo mdunula. Yaani magonjwa yanamzunguka binadamu, kwenye jiwe hili dawa inapatikana. Malaria ipo, kaswende, kasonono, tumbo, labda kutoa ugumba, mifugo, kama wanavyoona nini, kuna ugonjwa wa kufimba mashafu. Dawa inapatikana kwenye mlima au kwenye jiwe hili. Kwa hiyo kuna dawa nyingi tu ambayo nyingine ipo kwenye jiwe hili imetanda juu ya jiwe. Utaona huu ni dawa mojawapo.